Hujambo mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media, ombi langu na matumaini kwa ubora wa afya. Hii ni Kangwana Media na mimi Charles Kangwana. Kifo cha mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Rangenyo, Bi Lydia Onyoni, kimewaacha wengi na maswali bila majibu. Marehemu aliaga dunia hiyo jana usiku kwenye hospitali ya kibinafsi kwenye kaunti ya Kisii. Onyoni aliripotiwa kuvamiwa na watu wasiojulikana kwenye makazi yake yaliyomo shuleni Rangenyo. Shule hiyo ilirekodi matokeo mazuri kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 mwaka jana, kwa kuwa na wanafunzi 114 waliofuzu kuelekea vyuo vikuu. Hata hivyo, familia imeomba serikali iweze kuingilia kati na kubaini kipi kilichosababisha kifo cha mwalimu Lydia Onyoni. Baadhi ya wazazi waliokuwa na ujua hii leo pia wameungana pamoja na kurai serikali iweze kuingilia kati ili wajue zaidi kipi kilichoweza kumuua. Hata hivyo, ni kwa idara ya usalama imesema imeanza uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo chake, wakati amesema kuwa uchunguzi umeanza. Hii ni Kangwana Media na mimi ni Charles Kangwana. Kangwana Media, home of talents.